Rafiki, ukosua ni umbo ili kuuma ama ni nyoka? Uliangalia kichwa vizuri? Yes, secretary, tunataka huyu atipiwe saa huu. First of all, Mrs. Secretary, mini reception. Umbwa! Umbwa imeuma huyu kijana. Arafu we ni macho unatusungushia, auoni ni emergency? Kasichana, pahali natoka siongere sangu hivyo. Yeah? Wacha kuniangalia na macho ya kunitamani, nimeolewa.